Bine, zic am asta, voi ni mchezaji wa soka. Leo umetembelea GLM na Indundi, website hapa Burundi na East Africa zinawakilisha. Tukusalimie kwanza. Salama kabisa. Unaweza tuambia kwa mafans wetu, kwa Warundi wanapenda mchezo wa soka na wafans wa Steven Nziga Masabo. Steven Nziga Masabo ni nani? Nashukuru sana kwanza kunikaribisha. Nashukuru sana kwanza kunikaribisha kwa Indundi Sports. Na iwachu, nafurahia sana. Alafu kingine, mi kama mchezaji, naitwa Steven Nziga Masabo. Mi ni mdogo wake na ni wazungu za Saidi. Tunatoka katika familia moja. Na nafurahi sana kwa hiyo. Wanasema kwamba babako amewahi kuwa mchezaji wa mpira wa miguu. Amekosea? Ya, ni kweli aliwahi kuwa mchezaji wa mpira wa miguu. Hiyo ni kweli amewahi. Unaweza tuambia umepita ngambo gani? Umeanza aje? Na kiwango chako hivi kinaiko wapi? Unaweza tuambia jinsi zamani kiwango chako kimekuwa na sasa hivi jinsi Steven anafika wapi? Kwa juu kuna maneno mengi wanasema wa Steven iko Nigeria, wengine wanasema iko kwa timu yake ya Vita leo, na kuna wengine wanasema Steve hivi anataka ile Ulaya. Hatujui. Kwa kuhusu kiwango, mimi nimeanza kwa katika timu ya Brothers Men nikiwa niko mdogo, yani mkade. Nicheza pale kwa Brothers Men kama kwa miaka miwili hivyo. Wakati nitoka Brothers Men nilipanda direct Deuxième Division. Wakati nilipanda Deuxième Division ilikuwa Brothers Men. Na pale sikupakawia, nifanya kama mwaka umoja hivyo. Nikafana cheza timu ya Chite, Chite nicheza kama miaka miwili. Kutoka hapo ndo nikaenda Mvitalo. Wakati nifika Mvitalo, evolution ilikuwa ya kawaida tu. Lakini kutokana na juhudi nimeenda na tia, ikazidi kupaa na jina likazidi kuongezeka. Na ikawa kama mwenye, nikawa kama niko kitegemeo wa timu. Na nikapata kama bahati ya kwenda Nigeria. Nikafa Nigeria, nicheza kama miezi misita hivyo. Na kwa hivyo walikuwa wanataka niongeze mkataba, lakini haikufikia niongeze mkataba juu niko na programs zingine. Niko na programs zingine za mimi na brazo wangu na wengine na wengine tuna programu ya kwenda kucheza nje kama itaifikia. Lakini kwa hivi kwa hii miezi misita, kwa huyo wakati niko hapa nitacheza kwanza Vitalo, lakini siwezi nikwambia nitacheza muda gani. Nitacheza tu saa yote ikifikia naweza nikaenda ya. Tukirudi, walimekujuaje kule kwa timu ya Nemo Kulinja, timu kubwa, timu tunajua kama Milea, wale wacheji, kocha, wachezaji wengi wa kule Nigeria. Kwani umefika kwa ya kupata ile opportunity ya kuchezea ile timu kubwa, wamekujuaje kwanza na umeishi aje? Ya, mimi kufika kule ilikuwa ni match ya Champions League. Ilikuwa Vitalo, tukacheza na ile Enugu Rangers. Wakati tulicheza hapa tutoka 0-0, ikafikia tukaenda kule tukacheza, wakatufunga 2-0, lakini ikaonekana mimi ndo nilikuwa man of the match. Wakati itokea kuwa man of the match, wakawa wamenifurahia hivyo, wakaniita nikafika kule. Nikaishi tu maisha kama kawaida, unajua maisha ya kiplayer tu, life haikuwa mbaya, ilikuwa kawaida tu normal. Hivi wewe ni mmoja wa wachezaji bora wa national team ya Burundi. Kule kwa timu ya taifa ni aje? Mazoezi unaendelea, umefika mwaka gani kule? Na unaweza tuambia jinsi huko unajiishi mwa hiyo timu ya taifa? Yeah, timu ya taifa na mazoezi yataanza leo kwa kuhusu kujiandaa machi ya tarehe 26 mwezi kufuatia na Tanzania. Mazoezi ya kwanza leo, na nilifika pale nikaona wachezaji wote wako kawaida tu, kuna mambo mengi ya kujifunza huko na mambo ya kimataifa. Hii machi ya Rwanda wako sehemu nazoziza au kukua na waka kama utaumiza kama mkubwa? Hiyo jambo sikuliwazia juu soka ni soka. Cheki nafikiaga, tunafikiaga tu, labda hiyo ilikuwa ni bahati yake mbaya.
Kwa hiyo siwazi juu, nilisikia wanaongelea kama itakuwa ni walokotu, labda watachukua na wachezaji wadogo wa Tanzania au na wa Rwanda. Lakini kuna sawa Rwanda wasifiki, kwa hiyo ni waloko wa Tanzania. Yeah. So, tuwashukuru sana kuona umekuwa mgeni wa Indubis kwa leo. Ya, na mimi nashukuru sana kwa vile mmenikaribisha kwa usalama, na mmenishika kama mtu wenu wa karibu na furahi sana.